Kenya ni mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kiuchumi kati ya Ufaransa na mataifa magharibi. Hii unaweza ukaita kwamba ni urejeo wa kivingine wa taifa la Ufaransa barani Afrika. Ilishashuhudiwa nguvu kubwa ambayo aliitumia China kuwazidi Marekani na kuhakikisha kwamba na yenyewe inapata utawala wake. Baada ya muda mrefu Ufaransa kuonekana na nguvu magharibi mwa bara la Afrika, sasa inaanza kutanua mbawa zake na kuangalia ni kwa namna gani inaweza ikachukua fursa zilizopo. Mkutano ambao unawaleta pamoja viongozi kutoka mataifa 30 ambayo yanaketi pale Nairobi. Mkutano wa siku mbili utakaojadili masuala mbalimbali kuanzia sekta ya biashara hadi masuala ya maendeleo mengineyo ikiwemo ukuaji na matumizi ya akili unde maarufu kama AI. Kulikoni sasa ndiko inaonekana kwamba Ufaransa anaanza kuchukua mwelekeo mpya wa kurejea kwa nguvu barani Afrika. Rais wa taifa hilo Emmanuel Macron ameonekana akisema kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba akiondoka ataacha legacy ya kuhakikisha kwamba Ufaransa ilikuwa ni mshirika na mataifa ya Afrika. Yangu matumaini ya kwamba siku yako imekwenda salama salmin. Ndivyo ambavyo ninakualika kwenye uchanganuzi. Naitwa Nordin Selemani. Tutakwenda hadi Nairobi kwa njia ya teknolojia. Tutaungana na Edwin Okoth ambaye yeye ni mwandishi wa habari. Habari za wakati huu Okoth? Shukran sana Nordin. Nairobi kwema tu, mvua ndio nyingi. Hebu tuanzie hapa. Kwanza kwa Wakenya, huu mkutano umekuwa ni wa namna gani katika siku yake ya kwanza ukiamshwa na mwonekano wa Rais Macron barabarani akipiga jaramba yeye na Kipchoge wakikimbia kuweka mwili sawa? Nafikiri umeanza vizuri, na tuseme tu kwa matokeo ambayo tumeyaona kufikia sasa ni kwamba rais wa Faransa Emmanuel Macron alianza kama ulivyosema kwa kukimbia asubuhi na aliyekuwa bingwa wa marathon hapa Kenya anaitwa Eliud Kipchoge, ikionekana tu kwamba ilikuwa ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ili kuleta uhusiano wa karibu kati ya marais hao wawili, haswa kati ya nchi hizi mbili za Kenya na Ufaransa, na kwa upana zaidi Ufaransa na Afrika Mashariki. Kwa hivyo mambo yamekuwa ya kutengeneza uhusiano, mambo ambayo hayana ugumu kwa sana, kwa sababu ametoka mbio pale, akatembelea shule ya msingi, akatangamana na watoto wadogo. Baadaye pia tukaona akifanya mambo mengine kama kupika pamoja na mmoja wa wapishi wakuu ama wapishi maarufu hapa Kenya. Amehusika katika mjadala na vijana katika chuo kikuu cha Nairobi. Kwa hivyo amekuwa tu na shughuli chungu nzima ambayo yanaonyesha tu urafiki ambayo inajengwa kati ya nchi hizi mbili. Kwa hivyo ndio mwanzo sasa, na tuna matumaini makubwa kwamba tutakapotimiza mkutano huu hapa Nairobi, kutakuwa na mikataba, wametia sahihi mikataba, kutakuwa na majadiliano kuhusu maendeleo, kutakuwa na uwekezaji, na itakuwa ni mwanya ambayo inafunguliwa ili Ufaransa, kama ulivyosema ulipoanza, ni kwamba inajaribu kupata njia yake tena kuhusiana na Afrika kwa njia ya upya, ukizingatia kwamba Ufaransa umekuwa na uhusiano na Afrika lakini sana sana kule magharibi. Kwa hivyo inaonekana kwamba Ufaransa inaufanya upya uhusiano wake na Afrika, ukizingatia kwamba kuna Afrika Mashariki. Okoth, huu mkutano kwa mataifa ya Afrika ni wenye tija ama ni kile cha kuendeleza utegemezi ambao umekuwa miaka nenda miaka rudi kwa mataifa ya Afrika kutegemea zaidi mataifa ya Ulaya na hata Amerika na Asia? Swali zuri sana hilo, kwa sababu sio jambo geni kwamba Afrika imehusiana na mataifa yaliyoendelea kama Marekani na mataifa ya Ulaya. Lakini unazingatia kwamba kuna hatua zimepigwa tayari. Afrika imeshaionja hiyo
aina hiyo ya uhusiano ambayo kuna madini yanatoka huku yanakwenda kule, yanatengeneza bidhaa, kisha sisi tunainunua. Lakini kwa sababu Afrika tayari imeonja uhusiano wa aina hiyo, inatarajiwa kwamba hii itakuwa tofauti. Kwanza, katika mazungumzo ambayo tumeyasikia kama ulivyo Rais wa Kenya William Ruto alipokuwa Tanzania hivi majuzi, kulikuwa na majadiliano kuhusu kutengeneza kiwanda cha mafuta, kumaanisha kwamba Afrika pia ama Afrika Mashariki kwa ujumla pia wameanza kuzingatia kwamba tunahitaji uhusiano tofauti, uhusiano ambayo inahusisha bidhaa zetu zisitoke tu, lakini ziweze kuboreshwa hapa hapa, zikatengeneza nafasi za ajira hapa hapa, na pia zikaongeza nafasi ya uchumi hapa hapa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba katika uhusiano huu hautakuwa kama ule wa kitambo, kwa sababu ile ambayo inahusisha bidhaa kutoka Kenya ama katika mataifa ya Afrika kwenda na kisha tukapata bidhaa hizo ambazo zimeboreshwa tukazinunua kwa bei ya juu, nadhani zilipendwa kwa wakati ule. Kwa hivyo natarajia na tumeona mikataba ambayo zinatiwa sahihi ni kama kuboresha nguvu za umeme, kupanua uzalishaji wa nguvu za umeme. Kuna zile ambazo zinahusu kupanua bahari ama kiwanda cha meli pale Mombasa. Pia kuna ile ambayo inaongea kuhusu kutengeneza nguvu za umeme kutumia nuclear. Kwa hivyo sidhani kama itakuwa ya namna ile ambayo tumeona kwa muda ambayo iliyopita, kwa sababu tumeonja ile, viongozi wapo ambao wana akili zao tu, wameamka vizuri, na pia wananchi wako macho, kwa sababu wengi wanaangalia kwa umakini kwamba kuna nini linaendelea. Vyombo vya habari viko macho, mkutano huu unamulikwa sana. Kwa hivyo baada ya hapa ndio maswali kama hayo yataanza. Je, hii mkataba imewekwa kujenga reli inatusaidia ama itusaidii? Sababu na kama ulivyo tu sema kweli, kuna baadhi ya miradi ambayo imetoka kule Uingereza na Marekani ambayo mara nyingi tunashabikia tu kama wananchi ama wakazi wa Afrika. Tunasema tumesherekea, tumeshabikia. Kuna ujenzi wa barabara, kuna ujenzi wa soko, kuna ujenzi wa sijui nini na nini, lakini kuna maswali ambayo hayajawahi ulizwa kwa undani kwamba tunahitaji, na kama tunahitaji itatusaidia, na inapotengenezwa tunaweza kusema inatusaidia kujijenga kiuchumi kiasi gani. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba itakuwa tofauti wakati huu. Viongozi zaidi ya 30 kutoka barani Afrika wanakongamana hapo Nairobi katika huo mkutano ambao Ufaransa ndio amewaleta pamoja. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakiendelea kujiuliza ni kwamba kwenye eneo la teknolojia Afrika inaonekana ni tegemezi kwa Ulaya, Asia na Marekani. Je, bado inapaswa pia Afrika kusubiri kile ambacho kitakachosemwa na Ufaransa kwenye eneo hili, ama umefika wakati sasa kwa Waafrika wenyewe kutia nguvu zao na kujibeba kwenye teknolojia? Ni kweli, kwa sababu Afrika kwa sasa ndio sehemu ambayo ina wengi, yani vijana wengi sana, na vijana hawa ndio wanatarajiwa kuwa watakuwa tegemeo kubwa katika kuendesha mambo ya teknolojia. Lakini pia tuiweke wazi kwamba ujuzi bado hatuna ile ya hali ya juu ambayo inahitajika katika kuendesha mambo haya. Kwa hivyo nafikiria kwamba bado kutakuwa na kutegemeana kwa namna moja au nyingine katika kupata ule ujuzi, katika kupata mashine au bidhaa ambazo zitatusaidia kujenga teknolojia. Lakini sio kwa namna ambayo itatufanya tuwe tumetegemea wao 100%. Kuna uwezekano kwamba kuna ubunifu fulani ambayo kwa kuwa tuna vijana, tuna vyuo vikuu, kuna mtandao, kuna mambo mengi ambayo sasa inatupa urahisi ili kufanya kuwa wabunifu na kuwa katika mstari wa mbele kwenye mambo ya teknolojia. Kwa hivyo ni kweli Afrika haitakuwa inategemea nchi ambazo zimeendelea kwa 100%, lakini kuna uwezekano kwamba kuna bado kutegemeana kwa namna moja au nyingine
tunapozingatia kwamba wale walianza mbele yetu na bado tuko nyuma kwa mambo moja au mawili. Ukiona kama kati ya mikataba ambayo zimetiwa sahihi ni kuongeza nguvu za umeme. Na kama unavyojua umeme hapa Afrika ni tabu saa zingine, na bila umeme huwezi ukafanya mambo mengi katika kuzalisha au kuendeleza teknolojia. Kwa hivyo kutakuwa na kutegemeana, ila sio asilimia 100. Na pia niweze kuongeza kwamba unapoona kongamano hili likifanyika Nairobi, pia inaashiria mambo fulani, kwa sababu kawaida ungeona viongozi wa Afrika hawa 30 ambao tunawaona Nairobi, ungeona wakipanda ndege moja kwa moja waende Ufaransa. Lakini ikiwa sasa wanakutana huku na kujadiliana mambo haya wakiwa upande huu, pia inaashiria kwamba kuna hatua tumepiga na kuna uwezekano kwamba tunajaribu kukomaa na hatutakuwa na hatutahitaji kutegemea ule kusaidiwa asilimia 100. Moja ya ajenda ambayo inajadiliwa katika mkutano huu ni pamoja na masuala ya akili unde, artificial intelligence, ambayo mataifa mengi kwa sasa wamekuwa wakisukuma kama hoja. Katika bara la Afrika ambalo umesema moja ya eneo kubwa bado kuna shida ya umeme, na mikataba ambayo imesainiwa ni kuhakikisha kwamba umeme unafika maeneo mbalimbali. Internet yenyewe katika baadhi ya maeneo haijafika sawasawa, lakini hiyo Afrika yenyewe inakwenda mezani wakati haina sera ama sheria moja kwa umoja wao ambao inaweza kusema kwamba huu ndio mwelekeo wetu. Katika hili eneo, nini ambacho kinaweza kikawa faida ama hasara katika mikataba ambayo Afrika inaweza ikaingia na Ufaransa? Naomba nianze kwa hasara, kwa sababu nina hofu upande huo wa AI. Ukizingatia kwamba tunasema tuko kwenye bara ambayo kuna wengi wa vijana ambao wamesoma lakini hawana kazi, na kama ulivyoona kwenye mataifa yaliyoendelea ni kwamba AI imeleta mchafuko kidogo katika soko la kutafuta kazi ama kupata kazi. Ajira zimepungua kutokana na AI, na hili linafanyika mara mbili. Kwanza, makampuni ambayo yanafurahia sana na kuchukua ujumbe huu wa AI wanawekeza pesa nyingi sana, ambayo inafanya sasa kampuni haiwezi ikaajiri watu wengine zaidi. Kwa hivyo sio kwamba hata AI imefanya kazi, ni kwamba wamewekeza pesa nyingi sana na wakakosa pesa zinazoweza kulipa wafanyikazi wengi. Kwa hivyo katika bara ambalo bado vijana wanatafuta kazi, pengine tunafaa kufikiria zaidi katika jambo hili, kwa sababu tukikaribisha tu wakati vijana wetu kwanza bado hawana kazi, na pili hawajaelimishwa kwa njia ambayo itawasaidia ama itawafaa zaidi kutumia AI, nafikiri hapo kuna uoga na tunahitaji kwenda kwa njia ya polepole. Lakini tukisema pia kwa upande wa faida ni kwamba AI itasaidia sana katika kufanya utafiti kwa sababu kuna wengi ambao saa hizi, kwa sababu wanaweza wakapata tu ile internet wakiwa pale nyumbani, wana uwezo wa kufanya mambo yao ili ama kufanya kazi wakiwa nyumbani, lakini haswa kufanya utafiti ili kujua njia ya kufanya mambo tofauti. Kwa hivyo tukizingatia kwamba itatusukuma sana tena kwa haraka ili tufanye utafiti, naona kama AI itakuwa kitu kizuri, lakini lazima tuwe waangalifu ili tusikimbilie tu ilhali bado hatuko tayari. Kama ulivyosema, hatuna umeme ya kutosha, hatujatengeneza sheria za kutosha, ikawa ikatuvuruga, na pia hatujapata kazi yenyewe. Na kama AI itakuwa inapunguza nafasi za kazi, basi inabidi tufikirie mara mbili. Eneo jingine ni la uchumi wa blue ama blue economy, wakizungumzia zaidi uchumi wa bahari na maziwa. Ni eneo ambalo limetiliwa mkazo na litakuwa moja ya mjadala mzito. Afrika inajisukuma sana licha ya kwamba kuna eneo kubwa la bahari, lakini imeshindwa kulitumia vyema eneo hilo. Kuna maziwa na mito mikubwa bado haijatumika vyema. Tunapokwenda sasa kuonekana tunapata msukumo kutoka nje
wa kutumia zaidi kwenye uchumi wa buluu. Tunaweza tukapiga hatua ambayo wengi wanaitamani na kuona rasilimali hizi zinanufaisha mataifa haya? Naam, ni kweli kwamba Afrika haijapiga hatua inavyofaa katika kutumia ama katika upande wa blue economy. Kwanza kuna vifaa ambavyo vinatumika kule kwenye blue economy. Kati ya hizo bidhaa ama vifaa vinatoka kule nje. Kuna teknolojia mpya hata ya kufuga samaki kwenye bahari kwenyewe au kwenye nje ya bahari au kwenye mito mikubwa, lakini hatujafikia hapo. Kwa hivyo changamoto hapa ni kwamba tuna nafasi kubwa ambayo hatutumii vizuri, na pia ni nafasi ya kujenga vyakula vyetu vyenye lishe bora katika na kujenga afya yetu. Kwa hivyo utapata katika maziwa makuu au pale kwenye bahari, hata sehemu ambazo Afrika zinamiliki inatumika tu na wafuaji ambao wanafua samaki kutoka katika nchi zingine, wakiwa na mitandao mikubwa, tuseme vifaa vikubwa, wanaweza wakavua samaki kwa wingi wakapeleka kwenye nchi za nje, na kwa hivyo hatupati manufaa ya kutosha. Ukiona kwamba swala hili limeletwa kwenye meza ni jambo nzuri, kwa sababu hapo sasa ni maswali tunafaa kujiuliza, vipi tutaweza kuiweka sehemu hizi ziwe na manufaa kwetu kama Afrika? Tunawezaje kupata bidhaa zile ambazo tunazitoa kwenye nchi za nje, tukazitengeneza hapa, tukaziboreshea hapa, na pia tukapata ujuzi wa kuzitumia ili tupate lishe bora, na pia tuweze kupata hela ambazo tukiuza samaki kwenye nchi za nje. Kwa hivyo bado hapo kuna nafasi, na ni vizuri kwamba imeletwa kwenye meza. Eneo jingine ni la biashara. Tunaona Afrika licha ya kwamba imeingia mikataba mingi sana, imeingia mikataba na China, imeingia mikataba na Marekani ambayo ikiwemo ya AGOA ilikwenda ikapepesuka, imerudi tena hivyo hivyo, haina nguvu, lakini imeingia mikataba mingi na mataifa mengine. Lakini Afrika imekuwa si muuzaji yule mwenye nguvu wa bidhaa zake kwenye mataifa hayo mengine ambao wanaingia nayo mkataba, lakini hiyo inakuwa ni kuifanya tu Afrika kubakia kama soko la mataifa hayo, hasa ya Ulaya, ya Asia na kule Marekani. Kwa wakati huu, nini ambacho viongozi wa Afrika wanapaswa kukifanya ili biashara ambayo wanaingia mikataba yake ionekane na tija ya pande zote na isionekane kuelemea upande mmoja wa mzani? Naam, swali nzuri sana hilo, kwa sababu tumepata hasara sana katika kufanya mikataba ambayo ukizingatia hapo mbeleni au ikianza tu kutumika ile mkataba ni kwamba tumekuwa soko. Utapata sana baadhi ya maendeleo ambayo yanakuja kutoka kule ni kwamba utapata reli inajengwa, inatoka kwenye port yetu pengine ikikuja huku ndani. Utapata reli hii inajengwa, tunafurahia, tunasema tutaitumia kupeleka bidhaa kule nje, lakini inabakia tu kwamba ni wakuleta tu bidhaa kutoka nje. Kwa hivyo hapo ni kweli kwamba hatujatumia vizuri nafasi kama zile. Nafikiri kwanza ni kuwa wajanja kidogo. Tukitia saini mkataba, tuzingatie kwamba tumepiga hesabu, vipi itatusaidiaje, tutaitumiaje, na tuna uwezo wa kuitumia au hatuwezi. Kwa hivyo sio vizuri kuingilia pengine mkataba wa kitu ambayo wewe hauna uwezo wa kuifanya, ama bado itakuchukua muda mrefu ndio uweze kufanya kile kitu. Kwa hivyo tuseme tu tuzungumzie mambo ambayo tunayo ama tunatarajia kuwa nayo kwa muda mfupi ujao. Tusiwe tukasema tunataka kuanza hili au lile wakati tunajua bado. Kwa hivyo hiyo ni moja. Pili ni kwamba tunafaa kujaribu sana kufanya ubora wa bidhaa, tukitoa hapa tukienda tukipeleka kwenye nchi zingine. Katika biashara kama hiyo ni kwamba kama ni kahawa tumeiboresha hapa alafu tukaipeleka kule. Kama ni chai tumeiboresha hapa kwanza tukapeleka kule. Kama ni madini yamepitia katika baadhi ya mambo ambayo yataiboresha zaidi, ikifika kule ina ubora. Kwa hivyo tunapata fedha zaidi. Pili, tumetengeneza nafasi za kazi hapa wakati tunaiboresha.
Kwa hivyo katika mambo haya ni kujua lipi tunaweza na ni lipi tunaweza kufanya humu kabla ya kuuza bidhaa fulani katika nchi hizo ambazo tunatia mikataba nazo, ili Edwin Okoth naona amepotea kidogo, changamoto ya mtandao, lakini alikuwa akizungumzia namna ambavyo biashara baina ya pande hizi mbili, maana yake mkataba utakaoingiwa viongozi wa Afrika na Ufaransa ambao wanaonekana kurejea tena hapa. Na Okoth, unaweza ukaendelea? Naam, nilikuwa nasema kwamba tukizingatia kwamba tunaifaa kuboresha bidhaa zile kabla ya kuzipeleka, basi inatupa nafasi ya kupata fedha zaidi kwa sababu zinafika zikiwa bora, na pia inatupa nafasi ya kutengeneza nafasi za ajira hapa kabla ya kupeleka bidhaa zile. Kwa hivyo tunafaa kuzingatia namna tutakavyoboresha bidhaa ambazo tumetia mkataba kwamba tutafanya biashara nazo, ili tusiwe tunapeleka tu alafu kule tunatengeneza nafasi za kazi na pia tunapata hela kidogo kutokana na vile hali ya chini ya bidhaa zile tunazopeleka kule nje. Okoth, kabla hatujatamatisha, kwa upeo wako na uelewa wako wa mambo na kufuatilia mikutano kama hii, unadhani nini kinaweza kikawa kipimo cha mafanikio ya mkutano huu kati ya Ufaransa na mataifa ya Afrika, na kipindi gani kinaweza ikawa ni sahihi cha kupima hayo mafanikio? Nafikiri kwanza niseme tu kwamba hatutapima tena vile mkutano imetufaidi ama imefaidi ama imeenda vizuri kutokana na makaratasi ambayo tutapewa, tumesaini hii na ahadi ambazo zitasemekana, tumeahidi kufanya hili, tumeahidi kufanya hili. Nafikiri kipimo sasa tuachane na, tutaanza kuangalia katika mikataba ambayo tunayaona, kuna muda ambao umepeanwa, kwa sababu tunatafuta sana kuona kuna muda ambao umepeanwa. Kama kuna muda, vipi itaanza lini, na ikianza itatupa manufaa gani? Kwa hivyo imebakia hapo sasa ambayo imeandikwa pale, na tutarajie au tungoje tuone itakuwa imeanza wakati huo na itatufaidi vipi. Itatengeneza nafasi ngapi za ajira, itatuletea hela ngapi, na pia lazima mikataba tuwe na ambayo yana vikwazo ambazo sio zile za kutukandamiza, lakini vikwazo vya kutengeneza mambo katika hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida. Edwin Okoth, nikushukuru sana kwa kushiriki nami hii leo kwenye Uchanganuzi. Shukran sana Noge, siku mwema. Naam, shukrani sana. Ni Edwin Okoth, mwandishi wa habari kutoka pale Kenya, ambayo tulikuwa naye kwa pamoja tukipiga darubini mkutano mkubwa ambao Ufaransa inaufanya hapa. Viongozi wa mataifa takriban 30 wanakutana pale Nairobi kujadili mambo mbalimbali, masuala ya biashara, ukuaji wa uchumi wa buluu, maendeleo katika maeneo mbalimbali ikiwemo mambo ya nishati, hali kadhalika pia ukuaji wa matumizi ya akili unde ambao na yenyewe ameendelea kuchukua nafasi. Kwa namna gani Afrika itaendelea kunufaika na mambo haya ni swala la kungoja, na wakati utakuwa ni hakimu mzuri. Tanzania katika mkutano wa siku 2 inawakilishwa na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Nukta natufikisha tamati ya Uchanganuzi kwa siku hii ya leo, nami naitwa Nurdin Selemani. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa UTV. Panapo majaliwa tukutane tena kesho kwa wakati mwingine. Usiku mwema kwako.